Oya, nasikia ulikuwa na basi huko, watu walikula nyama. Walikula na wakaona ni tamu sana. Na ulifanyaje basi huko na huko kwangu ndo kufiti kufanyia? Uwezi ulitisha na nyumba yako? Huko kwako si mlipigwa na jua? Jua ikichoma sisi kwa kona hii, tunahamia ile kona nyingine, iko nini? Hizo ndio gani? Kama nyinyi mko na manyumba ya kutosha, umeshipa na kununa nuna huko. Si kununa ni kunona. Usinichese na usinicheke. Pesa niko nayo, hata niko post naangalia bahari. Oh my god. Tupe hiyo pesa. Sasa hata nafikiria vile nitabeba hii mchanga ya beach nipeleke mbele ya nyumba yangu. Unless you are very abnormal. Mimi ni mtu niko na akili. Matare ndio unatakana kupelekwa. Na mimi si mtu wa kwenda kukopa pesa sijui wapi. Si ni wale tumejipanga. Usituletee hapa. Ah. A few moments later. Huu nani sasa? Hello? Hello? Ama ni wale watu nilikopa kwa wanataka nilipe? Habari? Fiti sana, nikusaidiaje? Umetuma kwangu nilipe deni? Ndajuaje unasema ukweli? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Hata sio mimi, hebu confirm hiyo namba umepiga, hii wrong number. Pole. Sawa tu. Thank you. Itabidi nimelipe hiyo deni, hawa watu wasinikujie huku. Hivu kama ubeshti yangu wataniokolea. This is true. Yeah. And if you want me to tell you, I'll tell you right now. Siashike simu. Are you switching off your phone because yeah, someone is calling you live? Yeah, sure. Okay. Unaame nitoka hivo. My friend ni kujipanga. Bro, hawa se nilikopa kwa wana nipigia bana. Si ulinisho nikope ya wata nisumbua. Please. Musiseme ni mimi ziyatuma mtu. Hii ni shimo nilijiingiza. Na hawa wasee hawa chase. I'm telling you. Nisipolipa watafanya nini? Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Wataniandika hivyo? Na hawa cheki. Siku kio mbaya ndakushtuni yokole. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu. Mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Pia wewe utanitoka? Hizo simu zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee. Say Professor Magoha. Professor George Mahoho. Mahoho. Hey! Mahoha. Huyo ajui. Bro, hebu sema Magoha. Mahoha. Mahoha. Professor Magoha. Ndio hali ilivyokuwa.